kutumia makontena 700 ya awamu ya kwanza. Hilo ni Majira wakiwa wanazungumzia yale ya jana ambayo yamezungumzwa na msemaji wa serikali Gelson Msigwa. Gazeti jingine ambalo limeangazia kuweka maneno bandari ya Kwala. Unajua hakuna kitu kizuri kama kutanua wigo wa kibiashara na kuweza kutengeneza mnyororo wa thamani, lakini pia kutanua wigo wa ajira. Kuwepo kwa bandari kavu ya Kwala kumetanua thamani na kuongeza pia wigo wa ajira kwa ndugu zetu. Unajua hizi bandari kavu zinapokuwepo kunakuwa na ajira. Tushazoea bandari zile ambazo Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, lakini hizi bandari kavu zinaongeza pia ajira, lakini pia zinatanua thamani ya nchi yetu katika kuingiza na kutoa mizigo, lakini pia inaongeza pato la taifa. Kwa mimi naamini kwamba ni hatua nzuri ambayo serikali imefikia, na kuanza kufanya kazi kwa hii bandari ya Kwala kuna kwenda kuongeza pato la taifa, lakini pia tunatarajia ndugu zetu ambao hawana ajira sasa ni sehemu ya kwenda kupata ajira na kujiingizia kipato kwa mtu mmoja mmoja. Kwa tuipongeza serikali, lakini bandari ya Kwala itakuja kuwa mkombozi katika changamoto za kupunguza hiyo bandari kavu hiyo. Sawa. Tunarudi hapo tuje tumsikie msemaji mkuu wa serikali alichozungumza. Watanzania kama 1000, lakini mpaka awamu zote 5 zitakapokuwa zimekamilika, kongani hii ya viwanda ya Sinotan Kibaha Industrial Park kwa lugha ya Kikinga itaajiri Watanzania zaidi ya 100,000. Tunategemea uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 3. Na tukifanya uwekezaji huo, nchi yetu itakuwa na uwezo wa kupata mapato ya kodi ya zaidi ya shilingi trilioni 1.2 kutoka kwenye kongani moja. Hapo hatujazungumza kongani zingine tutakazozianzisha kwa Bagamoyo, Mwanza, Dodoma, Mtwara na sehemu nyingine nyingi Tanzania ambazo serikali imetenga maeneo kwa ajili ya kuanzisha kongani za viwanda na Kigamboni pale Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona tuwalete leo waandishi wa habari mjionee wenyewe, waambie vijana wanangu kwamba nawapenda sana, waendelee kuambia Watanzania kazi nzuri inayofanywa na serikali. Anashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tunakwenda kuadhimisha miaka 4 ya tangu alipoingia madarakani, serikali ya awamu ya 6 ilipoingia madarakani tarehe 19 ya mwezi huu wa 3. Tumebakiza siku chache. Leo ni tarehe 16, tumebakiza siku 2, tutakuwa tunaadhimisha miaka 4. Waonyesheni Watanzania serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya nini katika kipindi cha miaka 4. Kwa hivyo nawashukuru sana. Lakini pili, naomba kuwashukuru Wizara ya Uchukuzi. Shilingi trilioni 3.2, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa. Ndani yake ukiangalia kuna sehemu kubwa ya mchango unaotokana na kazi kubwa tuliyoifanya ya uwekezaji katika viwanda. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, haya nayo yasema kwamba tumepata matokeo makubwa, sio maneno matupu. Na ningependa niwape takwimu kidogo za uwekezaji ulivyofanyika, na sehemu kubwa ya uwekezaji huu ukiwa unatokana na uwekezaji kwenye sekta ya viwanda.